Ujaninua noni, unambona hata bila taarifa? Usishangae na ujio wangu. Ni sawa? Minora enda kliniki vivu nonashu. Ebeta, Aku beres. Minore dire muhala. Nimwirike kuro kilingeni kwangu. Uri nende kange se kinga. Vize ndugu yonda mpata. Mana uri ni dire ni ahale. Nende nikange se kinga. Mana kuna ujio uwe ni mubaya. Na kinga ya kwenu sai na yonai tini. Ah. Ye bata ngulie, uri funa kliniki osini. Aka burom ko bakpang ko akala za tangguli kara sibi tasmaya kala nihende zimana smaya kala za bebasimu ama vikite kanda ko seka kitu inde uwe kuria zanelewa ishana sende kare yo vinda kala kurunda zumambire nduguyo Das ba kampigra simu ah kana kumpigra simu Ni utuwa deka kidogo tuwo. Nika kutenge sere. Kishona dimoke ndako kile nikuwa pako. Mbe ni sawa ba. Sawa. Nyanyuka fende. Mkuu, kasi yote henda rahisi. Waisho kasi ni kwa kufikira sai. Ndaka henda uwe. Haa, wewe. Kana kumbola. Timamu. Pamganga Samba Wambakara Anga ni shayo kimirika baharini Mbona vipi Sada Ufikira sai Iende mbomu wangu Sai kasi ni mtelezo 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 Mbomu wakize Samba mbuko na nafusaidi yawe. Halafu. Hiyo sini bambanya uwe. Ni Jerry Sada. Nangwala kiki muhali nchala nandone baharini. Ela nako serama sharta. Mungirani. Bale wako serama sharti. Wanigalukira mimi. Nako nitaguza. Akale mbomu wangu. Ama analage. Na mimi nikikubali akale mbomu wangu. Ndio maana kanihuma mbomu wangu ohenu nzini. Nije nikualewe maana ndugu yore utamteka nyara kare. Sada. Zahuma na sababuze. Na mala unambire. Aidha uye kwenye usai ama nibalagi Sada kudima kudima oh ngoja nifanye sokada yule si bambanya yule uzamona ndugu huyo ah sampike za kutosha bambanya Ndugu yo yo yo. Ano, mambanya. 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 Mambanya.
Mana nako serani mino ni watu ani lakini ndio. Kama na roho hapa ni. Baba. Pambanya tubui. Sada. Na malalikusi kitu kimenga. Utayari kuya kwenye chama ama kutayari? Na kala kutayari ni kifo direct. Sada. Sada ni mtai mimi nasinda dima. Nila gani? Kutayari. Kutayari Sada. Sada, Sada. Naona kuna maisha Sada. Sada. Nusu ya nini? Vino nusungula fuzi richa ini. Kukane nere? Vino na kutu wako indani. Swali ni ino singa. Magambazi mebo wana zidari isha maka. Haya nafugari chika. Funenda mo? Wacha kufuziza nino nifugari. Funenda. Habe wachile kutengeza ni? Chile kura bisiko uche mjimba. Yani uwe hangupa temimba. Uza kala lezi ya jawu yani. Ha? Yani kukuka habe. Mau tu manji, sini abis kurus mendez. Mau tu mau dari mungkiran iu nona we. Jika melo. Alafu, zaman alu handos me. Akni rondoso, ora simbi zobul. Mana? Ora mimi. Ha ha. Gago gusin, funda kuza fuga nene, alafu zau, temus nene. Ah, bye. Sada kungara. Sada. Sikiza nikwambire. Mimi nafakare. Na kwamba unanilaga mimi ni ulongo. Kudi makulaga mzimu Sada. Na hata kala kwere sikauyire. Sada. Vivi ndisho virisho kala. Thank you.
Nashukuru sana. Na tabadahao. Na kirwa tabu kali sana. Sada. Kijana, nipano naona wakabidhi uzai mtu ambaye kakayari. Na manyanya ni makosa mabomu sana. Na unamanya adabi ya papa kuninoni. Pia vivu wa uricha. Na unamanya uzai kaurichika. Unafaha adabi mabomu sana. Hapana. Navoya msamaha. Mjaribu kunisamehe. Munipe chance ya mwisho. Na... Si lazima mnipe adhabu. Darifanikisha ri. Hapana, hapana. Kuna chance ya mwisho lakini hakikisha anauliza uzai la sivyo uchandashindwa kiu ya kiheri ha kafuna msamaha nawe bwana sawa za kuelewa lakini chance sindaweza zigira ke za msikira Na nikia muwa sada. Kwa sabu, were za kiriwa chansi ya mwisho. Nikia unafadhali, nianze na yu mganga. Kwa sabu, yuyu nda bujai. Tia za kurehera. Sada, nilisho samehewa sada. Mimi nami, na kupa chansi ya mwisho. Heririsho pwa chance ya mwisho. Nanelewa sada? Zifikirie sada. Za kurichira mgangao. Lakini ni henzacho. Uye. Penyo sai. Hii ni chance ya mwisho sada. Manake ni kifeli mimi. Umanye kamari. Uwe na wondafa. Sada, nilikosia nini? Gani mtu mbona kanakala vino lakini? Sada, kama nama dangu pambira mino. Zana lo handoso, ambona inausiana na vijo. Na kwa dazero na mpoka lani ngo jere kwanza. Mganga. Kadhali.
Mganga kadhani. Bani tatizo bomu nini? Asena. Nyali zangu ni komu sana. Nalumira sana. Na mkimala kuhola kwangu mimi. Ni urio musimu. Uyerio hali hapa kwa ya kawaida ili reka la mwanzo. Na mini hole ala bila vishu. Ganga kadhalu nenda mimi. Vikara, mganga kadhalu. Mimi kare sezo mkwelewa. Ukiamba kuhola kwa bako uwe. Suturo mzimu uye hali yako ya kawaida. Nukala ni hali yani. Kwa sababu sielewa. Nia uyeze. Yo hali yambaze kwambira be hali nia uyeze yo hali ya kuganda. Aganda ye. Bami undaona mimi hali zangu zina uya tototo. Simanye kala kwa kosekani ya. Kara mganga. Pani shaka laze. Tokiu ya kahiru ramzimu. Sambara nona urefa gagonya go. Nivi yojenyi. Uzina puwaka mare sana. Na kele mshu ambahano wawo hala uwa mzimu yuno. Achenda nukali baharini. Yama ni hinshu? Kunani we. Natasayinu anza na we hano. Ata nakure ya hara isi rahisi vya. Baka lani. Kumbukiracho mimi uwereza kwenda timba miziji ya mihaso. Wesuere kumargiza we. Siwere kwalije kutoa baharini kuria. Mganga. Kuna uwezo. Na kuna wadimi wa kunalaga mimi. Narero zile balaga. Vivi zishokuja bajili hapa. Uzirona lake mimi. Kunda dima. Jwenre palaga. Ndakuja vicho kaheri. Ndani manyawe. Ni muganga yoyo katalu kalume. Kakuna ndo nishinda kuduniani. Kijana, kuza tengeza kitu. Sawa, ni rehearsal tu. Kuza tengeza kitu. Wajani kwenye soko la mimi. Ganga kadhalu nasa mimi.
yangu. Mimi ndimi zala na kuna wadimi kamara kuna laka. Vikara, mimi sinda kwa laka. Sawa. Lakini nakupata biokala. Usingire kazi ya mtu. Vision ndisho virisho kala. Mganga mimi kadalu na lumwa sana mimi. Pole mganga. Kisha pole sana. Vikara. Tafino pengine we kuyahanja kwa kawaida. Kalo zambani virisho. Vikara simufuna funa nguvu zani ama funda hendazi. Hata uya agandeka heri. Manake nguvu ya kwanza ni ili yahu. Na fuzona wawu ya kaheri. Jefu hendeze kaheri si. Na malama chero. Kabla kamza ngwe kumbolako nse kwenda kozola. Na malama kozole tupa ni kila mtu tupaye. Halafu katika zo tupa mwale goma kozo mga tanganyi. Mnipe. Na mtengeze radawa mimi. Na niki kwenye kutengeza odawa hiyo. Ndangwaga ho muhalani andaza gburu ha hoye na miuzimo nda upata ala bila visho ganga kadalu mimi alumira Gaukeri. Ambagano niko gano nyusini airigano herevisio nena. Ni visio. Ah ni sawa. Sawa. Kazi be pako mganga kwa sababu nakwenda huruma sana. Sawa. Ni sawa. Ika sindri chirani mimi. Mika nipenda shule zia. Vikara. Goja mimi ni mbole mbole manake naona temu zangu za kwenda. Kwa vile utengeza gako uwe here uwe. Ni sawa. Ni sawa. Haya.
Fikara. Mimi ngoja nimbole mbole tafadhali. Kwa sababu naona haha funa mjini na basi fadoma funa vinyanzara lakini sio naelewa. Na hali hapa hapa ile. Sawa bae, ngoja tramnoni magumanda ambazo ndio magumanda. Oh, akwa mbele magumanda. Kwa ramu ndani magumanda na mhalani. Ni sawa za mwambira iye. Amagemage huma halani haha. Oh. Anadzanaswa iye. Ni sawa. Kakuna tabu bai. Haya. Haya bai. Ukwale na baza chamazo. Haya na umbole tototo kuko. Fanikiwe. Haya. Ngaka kadalwa za lume lume na iye. Haa, sawa. Sikena tabu. Kijana, yali wendoro nunga gira dawa. Sindiyo, ni kiganda. Ronda ni manya. Sikiza. Kisha vivi, ukenda kusasigira, na kumagira nyingine. Kijana, na speed ya mkono takuti imao. Nisamea. Unaona kwamba na chimbirika. Si chimbirika na kutua kuko. Kuna ni bora mlolo mnayo. Jana hapi kara unaona kaenda rorosika mare ha usimgohe angira 18 za kwangu ye ni mganga kadalu usimgohe awe mganga hapana usina bile moro huo ndio kitu chakala kuhukumanya angira 18 ni hadazi vikara ha kaenda rorosika mare ha ho data si za zima zizo
na dimo kamwasha ye dunge ngoto eh na dimo kumwika ngoto ye ah we ebu ngoja jaribu we na mtu ana dawa yuyu wapanya si rahisi. Ndugu yangu Sada nzozo kuno zokuno. Zono wala ino kazi zekala. Ribiru. Ribiru. Ati mane mane. Zohano si koi tuterani Ribiru arino. Oyo. Don't do it. Nami uzima wangu ya tototo. Haraka! Kila kitu kitakana sawa. Simanya uwe hadi ya kwako vizi. Kidogo vizi unaona. Kidogo mikono yangu na. Sawa bae. Nafu ya mdungu bae. Ndahola vivi, ndahola. Hai, sawa. Unatabu. Kijana, ya kushinda. Haya, enda oye kwa amani. Thank you.
Sada. Wewe mimba hiko we? Ha? Ai bambani. Mbona unashtuka sasa? Mimi nza jala mimi. Sada. Usinzekeshe. Yombe afisha mimi sichenda wewe. Hapana? Yombe ukaweza fika, utashala zewe. Ai bambani. Kwani nino kujela kwani kala mchana jalani? Mjela kawaida mba. Zaku za yumba izafika were? Izafika were. Sada. Ha. Uzihwa gongo. Amanyaza rikurira jere. Hazo shela mwana wani? Tajela jere. Mwana wa kilume. Wow. Iya. Sada. Mulume. Ndecho mumo. Ahikwe mana. Na wala nikone ukasura kal akwangu ama akwako uwe. Yee. Ajigi jigi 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 jigi. Aji. Iwe ya reo. Zamlazi. Sada. Mana mtanga honze. Hebu kala serious. Vikara yopewa yosi ya honze. Ah. Mla kunyudhi fikara. Wewe roja shorosini kwa ndani jamani. Zanda za roho sababu unaona kwa ndani kuna jasho. Are yao. Sasa ni kirango kala unaomba kuna pengine kwa kwanza kuna pesa. Sasa ni kirango. Ndio kama mlole. Nashukuru Mungu wangu. Duku yangu Sada. Aza nisharira mulume. Baba, baba, baba. Jambura kwanza fikara. Nini mwana lirana nini mpandu guyo manye. Tanielewa. Na. Haho jambo bomu uri ni muhendure tambiko. Mugororwe. Unamanya kugororwe. Musiki hiwe nini msisinywe. Mwana uwe ni mpandu guye. Mwana lahamwenga. Ndoma na fino fikara. Tanielewa. Zagupa atanguanga. Haya bai. Kala unafidima futengezere. Ili. Hali go meka mare bai ta ya ande shalo na ya kale ni maru ni mara mwenga fisho ta de ka mwenga ni nyinji mtenge sere haya na huke hende hari akanda hi na huke ni kare ha Aya, naona haote kwenye kila kitu haa. Zelewa. Osho, munda isito toto. Zahiri mtundu kwenye shakapindi. Nisawa? Aya. Halafu uwe, Sada. Usimtukiriwe yuyu. Nisawa? Kariko kalaga kalakare. Nisawa?
Sada. Karibu. Namanya ni mara ya kwanza Sada. Lakini nakuahidi. Na mala nikupe uzai. Na cho ndicho mala. Kunda bujika na rorosi. Karakara. Bafisho. Na mala kukua bidi uzai. Ni sawa. Ni tayari. Karakara. Kwanzira rero Sada. Unda kala msai. Ni sawa mkuu. Nza kuelewa. Na vize. Nola madhumuni ga mimi kuingira kwenye kichama. Ni ukala wewe unabujika sana na mapenzi. Na ukiniahidi kala sina tusikahiri kwa mapenzi. Sada. Kwanzira rero. Mulume andakala nduguyo. Sawa. Ndugu yangu. Inakalaje hiyo? Eh. Gako gosi nilichira mimi. Ni sawa mkuu. Karakara. Hiyo ndicho virisho. Ni sawa. Si makosa ge huyo. Ni sawa. Hai. Kuza sikira. Na makosa mimi. Maamuzi mengine anza kudola ndugu yangu. Ha? Mbaki salama. Kazi yosi kuisha zaigonya. Ni sawa? Sawa.